Amici al canto, una bella piccola siamo andati a fare, quale è una bella sarà la pia di le dire, una cuola più neghetta quando ho fatto una piccola polizia, giusto quando ho qui che? Via via la ho portata a mai stata la onga quando ha fatto il sogno di una cama mi canta. Hii ugonjwa ya corona imekuja imetatanisha kila kitu, si Kenya peke yake. Ukiona Amerika wanachapwa hata kuliko sisi na hii ugonjwa. Italy, Spain, Britain, China, kila mahali. Kwa hivyo nataka kuomba wananchi mchukue maagizo ya serikali kamilifu na muyafati. Sanitize yourselves wherever necessary. Embrace very serious public hygiene and keep social distancing wherever we are. The same way vile tumekaa hapa, ili tuepukane na ugonjwa ambao hatujui utatibiwa namna gani, hatujui utaondoka lini, hatujui mambo itakuwa namna gani. Kwa niaba ya baba yetu ichuma ngendi mu ofisini ganola za si ofisini ne mukhana wefu asumita akhupya luzimu ali timu aliwanda wefu ni kakhulikhe yani yave lifu alia kafula sana. Nabanga safuremu hali niyo kulimo saita wakana anuwa wale postmortem kwa manya exact death of Tony. Kwamba tumempoteza kijana Tony ambaye alikuwa anapendwa na sisi wote. Tony alikuwa mnyenyekevu, Tony alikuwa shupavu, Tony alikuwa ni mtu wa heshima, Tony alikuwa ni mtu wa furaha kwa kila mtu. Tumempoteza Tony, amekonjeka kwa muda mfupi sana. Tulikuwa naye bunge siku ya kufunga bunge mwezi uliopita, na hatukujua kwamba hii itatokea. Kwa hivyo familia ya Papa Dominic inasema pole sana. Ni shida kwa ndugu wetu ambaye ameathirika sana, Mheshimiwa Tim. Tony alikuwa kila kitu ya Mheshimiwa Tim. Alikuwa yani roho yake, alikuwa mkuu wake, alikuwa mkono wake, alikuwa kila kitu. Kwa hivyo Mheshimiwa Tim na mama Electina nasema poleni sana. Ndio upeana na Mungu ndio uchukua tena. Kwa hivyo sote tuko kwa Mungu. Mheshimiwa Senate, tuweke mbele na tumwamini Mungu ya kwamba Tony ataenda mahali pema peponi kwa bila hajawahi kukosana na mtu.